Hapa kwetu kwa muda mrefu sana nimeshuhudia mengi kila kunapokuwa na uchaguzi. Kusema kweli, wengi wetu huchaguana tu. Twachagua anayefanana nasi, aliyezaliwa nasi, na atokae tutokapo sisi, hata kama hastahili. Lakini ikiwa tutachunguza na kutizama kwa makini zaidi, huenda tukatambua walio wetu ama wasio wetu, lakini wanaofaa. Na kama ujuavyo, uchafu ni uchafu, hata wakwako unuka. Kama vile ujuavyo walisema wahenga, uchafu ni uchafu, hata wakwako unuka. Kenya ni jina. Nchi ni wewe. Nchi ni wewe. Na nchi ni wewe.